Honorable Dutu, wananchi wote, watu wa kanisa, nasoma longi gatke wamune, wamune jebioso, wamune waishi vijana, wamune. Asante sana. Kwa na kwa heshima ya mheshimiwa na heshima ya kanisa, ningependa kuita wale waheshimiwa wote wenye wako hapa, waseme tu jina na waende wakae, alafu tundampea ngong, akuja mkaribishe our next governor wa Narok. Utoje? Atachele lengi tungi wanyi ndutu, kabana. Asante sana. Hii program enye tunaenda sasa ni ya wadosi. Kwa wadosi, yala na enye? Kade jemos, mamimi tu gila? Ote sini ne, wama kiti wa mwagi ta enye. Mweshimi wa ndutu, kuchi ta nesabe. Ningen lagi cepat nggak lagi, oma atas cenga. Ongi tarik tuir, ongi lagi stand, ongi sabji. Weri ko CS, ogo weri. Beta ke mau ke miu dia, ya kas kima ini kalau cek gile lalu weri ko mau miu dia. Weri ko miu dia itu tuh dah nih kabis. Oma je agur nyong alal, aku tak jinggong. Kau mau mau jinggong kita lagi. Kami bicuai kabis, kami letak. Alamu cuman kau. Iga le sekarang boyshik, ibu tumpah sekitar agen kerja boyshik, ibu mesti kita ini depan naro. Apa lagi ni kan? Apa lagi sini? Ibu mana tekuk? Eh? Ibu mana tekuk singkong? Elegi lawan doy tok, apa kanan? Alam neo boyshik. Eh, mesti kanan kau. Bumiya nutup. Karibu mheshimiwa. Bas. Oh, amune viga moto. Amujambo watu ya moto. Amujambo tena. Kabla tufike hapa, tulikuwa mahali ingine inaitwa Murwadikir. Alafu tukaenda mahali inaitwa Olmotonyi. Sasa tumekuja tumemalizia moto. Na nataka niseme hapa, Patrick mimi najuana na watu ya hapa sana. Hii ni watu yangu. Hii ni watu tumetoka nao mbali. Hii ni marafiki zangu. Hata wakati ile ulikuwa mjumbe ya area hii, uliwahi nileta hapa mara mingi sana. Nakumbuka ulinileta na Duale tukafungua dining hall mahali Rongena. Mukanunua shamba ya shule. Ukanileta pia hii motonyi, sijui tulikuwa tunafungua nini? Dometri. Ukanileta tena kwingine. Alafu siku moja pia ukanituma, nikaletea wazee na wamama Rongena, wenye walikuwa na deal na mambo ya Dobas. So, na siku hiyo niliongea na hawa watu sana. Hii watu ni watu yangu, na tunajuana sana. Ama watu ya motonyi mumenisahau? Kiro utia ane? Tongena ane? Kwa hivyo leo nimesema waja nikuje na wewe, tukuje tusaidiane kwa hii mchango kidogo ya kanisa. Ndiyo Mwenyezi Mungu naye wakati anatembea dunia hii, atubariki na atuangalie. So nimesema waja tukuje na wewe. Otherwise, watu ya motonyi, sisi tumeandamana hapa leo kwa sababu ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Na hii si kazi ya kwanza yenye tumekujia. Tumekuja kazi mingi, tumekuwa hapa. Lakini tangu huyu mwanaume alipotoka kwa hiyo kiti, sijawahi kuja hapa tena. Sasa sijui kama ni alikuwa barabara ama alikuwa sijui. Na unajua Mheshimiwa Patrick, hii ni watu sitaki nikosane na hawa. So kama unataka kufanya kazi na hawa, uwe ukinituma nikuje nisalamiane na hawa. Naona kuna mtu hapa katikati. Naona kuna mtu hapa katikati alikosanisha nyinyi na mimi mpaka tukaachana. Ama namna gani? Because for the last 5 years mimi sijawahi kuja hapa kwa miaka 4, miaka 3. So nataka niambie nyinyi nimerudi. Na tutaendelea kufanya kazi na nyinyi. Kwa sababu mheshimiwa governor mtarajiwa
anataka kutoroka, lakini hatuwezi achilia bila pesa. So andaka muniruhusu nishike pesa yake, alafu mimi niongee na nyinyi, kwa sababu mimi nimekuja sawa sawa. Kibo mbumbu kumatoginyo uruwa pakututi. Yonga ake labe uloo kitio. Koi. Koi yonga iku unguni. Kimo jege kasit na tiye nolde ipo ote. Amuni yonga ako ulis. Koka ake labe ungeti. Oke yo. Kiyo tiore. Kuli yone jebo mbumbu nye. Koma wege. Kongune koko ake labe ungeti. Asanti, asanti sana. Si ati nanyanganya mheshimiwa Ngeno alafu aache. Mimi nataka aongee mpaka saa 2. Kuna chai amepigiwa hapa nyumbani, ataenda pale kukula dinner. So leo ataongea mpaka amalize ile yote ako naye. Lakini kwa sababu niko na hiyo ndege na naenda Nairobi, nimesema nitoe pesa yangu, wale viongozi wengine bado mnakaa, mheshimiwa Ngeno ndiye ataendesha hiyo ninio mpaka amalize. So mimi nitafungua hii mchango na shilingi 1,100, 100,000. 100,000. Hii ni shilingi. Sikia mimi moja hii. Hii ni shilingi 1,100. Umoja wakabuti. Na mimi mwenyewe. Kwa sababu wame urangalole. O na hizo ule. Kwa kachanga ngale kuboto. Kwa tukuluja kachanga. Msitoe kwanza bado. Kazi ndiki na zanangane auxilingi shek 1,020. Very good. Bas. 1,000. Auxilingizana MCA. 1,500. Ange 1,500. Auxilingizana MCA. Governor. Monica. Auxiling 1,300. Asandi. Auxilingizana Boyondoni auxiling 1,100. Auxilingizana Donu auxiling 1,100. Asante, okanya nyiko. Tumo, osoru robini. Ole kisemei. Uyu ni rafiki yangu sana. Uyu mwalimu ni rafiki yangu sana. Hata kuna mtu mmoja alikuwa ameninyang'anya ng'ombe kidogo. Nikaenda kuambia yeye anisaidie anitafute hiyo ng'ombe. Rafiki yangu sana kisemei. Ametupea shilingi 1,300. 1,200 kwa Chemosi. 1,200 enempesa ndeire yu. Okaingoro. Silingi shek amsini era fketu. Obura nyangololwo. Ai ngololwo. Obur ogas ngale. Kari noni kobune chita agenge mabune bigecha. Kulogogi kubendi ale mbendi kubagogere in. Ndegeit. Pas. Piga motoy. Kolonge nonis. Ongena komnye. Ane kumoto ndengurona. Kiro anyungu roni kasarwe kechang. Kiro anyunga leke gimi goroni che miachene. Ako anyunga leke gimi goroni che gigoro mene. Ake baise tukul. Ako nguni ketese ta. Kiyoye kora tukul gasi. Kakipuone raine. Ngaleka mchangu nipo kanisa. Oka ongala. Ganama kunyuru ngalalet tulika ndugul. Kwa atlis kwa kinyuru ngalalet kidogo. Uwama mwebi kap kanisa. Alenji shukurani sana. Kikileke kiteche kanisa wasi kamuni yote leke mwichini. Inga harwe kekewele. Kanisa yete. Kune kipendi omi. Boyboji. Kepa kesa. Akeso mjubo. Kunyujweka. Kanisa yete. Kune kipendi omi rire. Kupa kesa mekora. Kuso jwe. Inga harwe kemite shida. Kanisa yete. Kole kimwechini kora endoreti yongitindoi kewelinwek chikitindoi en korikyok kimwechini kanisa kutoretech. So amacha mok pikap kanisa ngemwa kele kiteche kotab Jehova koki agenge ane kokirosuku kiracham Jehova kirosuku akwamache agane ogoitoke bebertab taman en kanisa kila wakati amuni otagane lonyurunga opirwe. So yanga kipuwa nganisa kuhunone. Kimoje kemuwa pick up kanisa kileo kimi tukule. Kimoje kebaisien tukule. Especially yote yunga sarito ni kakipeni. Kasari kakipeni. Kocha yunga le kimi yeme. Yungo ronu nguang for example.
konge nole kimenye bororiosi kecha kimenye bororiosi kecha kemoje kanisosiek koikieleles nebo kaliet koikicheket chekune kaliet en bororiosi kimenginosi tol. So makanisa ni kielelezo ya amani, ni watu ambao wanakutanisha sisi na majirani wetu wote ambao tunaishi pamoja. Kwa hivyo tukikuja kuchanga kanisa, tunafanyia Mungu kazi na tunafanyia pia binadamu kazi. Kwa sababu nyinyi ndio mtachuchunga, nyinyi ndio mnatuombea, nyinyi ndio mnatupea mate, nyinyi ndio mnaomba Mwenyezi Mungu apee sisi amani hata wakati tunaenda election. Kwa hivyo nataka niambie kanisa, nyinyi zidi kuombea Kenya yetu. Wakati tunakoelekea election, kuna watu ambao wako desperate. Currently, very desperate. Na wanaweza tumia mbinu yote kuleta shida ndio labda wapate viti. Na lazima tukue wangalifu sana. Na ni watu ya kanisa ndio watatusaidia kutuombea. Otherwise Kenya yetu lazima saa hii, kwa sababu tumebagisha kitu kama miezi 9 ndio tufike uchaguzi, lazima tuambiane kwamba mtu yeyote ambaye anaomba kiti, especially kaunti kama ya Narok, aombe na amani, aongeleshe watu na amani, kwa sababu hizi viti zinakuja leo, baada ya mwaka 5 inakuwa renewable. Kama kiti ni renewable, haja gani upiganishe watu, haja gani ufanye ugorofi, na unajua baada ya mwaka 5 hiyo kiti itakuja kukua renewable. It is not a matter of life and death. These political seats, they come each and after every year, after every 5 years. And therefore, wale ambao wanaomba viti, kuanzia MCA, especially area yenu, yenye iko cosmopolitan. MCA, ombeni viti kwa amani. Wajumbe, kwa sababu pia, hii sub-county, hii constituency ya Narok West, iko makabila 2-3. Kwa hivyo wakati munaomba viti, tuombe viti kwa amani. Wale ambao wanaomba viti ya governor, pia muombe viti ya governor kwa amani. Kwa sababu kaunti ya Narok iko na makabila yote ya Kenya hii, 42. Na hatutaki wakati mtu anaenda kuchukua kiti, tukue na shida. Especially juzi, wakati tunasikia watu wengine venye wanaongea, tunahofia kwa sababu tunaona ni kama wanataka kutatiza ile amani ambayo tumekuwa nayo hapa. Kwa hivyo mimi mwenyewe, kwa sababu mimi niko chama cha UDA, na mimi nitasimama kwa tikiti ya chama cha UDA, na marafiki zangu wote, mimi nawaomba musimame kwa tikiti ya UDA. Lakini tuko na marafiki zetu ambao wataomba kwa tikiti either ya ODM ama ya Jubilee. Na tunawajua. Kwa sababu tayari imetangazwa, watu wamejua hawa ni wakina nani. Na hawa tunawaomba kwamba please tafadhali, because of the cosmopolitan nature of this county, tuombe kura kwa amani, tutavute kura kwa hawa raia, na kila mtu atavute kura kila mahali. Kama mtu unataka kura Emurua Digiri, kuja Emurua Digiri. Kama unataka kura Kilgoris, enda Kilgoris. Kama unataka kura Narok South, enda Narok South. Kwa hivyo tunataka kuambia kila mtu azunguke kaunti hii, kura ni kuomba, kura ni kuongelesha watu. Ya mwisho kwa hiyo mambo ya siasa ni kiti ya urais. Kiti ya urais ni raia ndio wanapeana. Kwa hivyo tungependa kuambia watu ya kwamba ambao wanaania kiti ya president, hii kitu ni kuomba. Kwa hivyo hatutaki ile maneno watu wengine wanailete, fujo, mafurugano, watu kupigwa mawe, nini na vitu kama hizo. Tunataka kuambia watu wetu wa Kenya, na aswa wale ambao wanaomba hizo viti, wahakikishe kwamba wakati wanaomba viti waombe kwa amani, waongeleshe watu vizuri. Kama kiti ionekani, weomba Mungu akuongeze ionekani. Usilete fujo. Kama kiti itapatikana,
shukuru Mwenyezi Mungu. Kama haitapatikana, bado kuna mwaka tano ingine, wewe ongojea ifike hiyo mwaka tano, uombe hiyo kiti tena. Hatutaki fujo. Kwa hivyo mimi mwenyewe ningependa niseme, as we are heading towards the election, tunataka Kenya yetu ikuwe peaceful, tunataka wote ambao wanaomba viti ya president waombe kwa amani, waruhusiwe wazunguke, watu wazilete kinaa na kadhalika. Alafu sisi wananchi tutaamua. Ama namna gani? Ni nyinyi mtaamua ama ni nani? Ni nyinyi raia mtaamua ama ni wale viongozi wako Nairobi? Pia tunaona juzi watu wanasanyana. Na tungependa kuambia, kama wewe ni mzuri, kuna kitu kwa Kiswahili inasemaga, kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Kama wewe unajua unaweza kuwin kiti ya president, wewe simama. Lakini kama unataka mwingine asisimame ati ndio ushinde, hiyo ni upuzi gani? Kwa nini unataka mwingine asisimame ndio wewe upate? Kama wewe unapendwa na watu, wacha kugawanya watu kwa misingi ya kikabila, ati tulete huyu mwenye ataleta hii kabila, tulete huyu mwingine ataleta hii kabila. Hapana, tunataka ile kiongozi ambaye akisimama, Wakenya wote watamuona na kusema huyu ndio anastahili kuwa kiongozi yetu. Na nyinyi mnajua huyo ni nani? Mnajua mtu ambaye anaitwa Hasla? Si mnajua? Hasla amesema ile watu yote tutaganga pamoja ni raia. Hasla amesema ile watu ambao watanibeba mpaka nipate kiti ni nani? Ni hustlers. Na nyinyi ni hustlers ama nyinyi ni nani? Wengine wamesema ati ukileta huyu hapa, ulete huyu hapa, ati atalete kabila yake. Ulete huyu hapa, atalete kabila yake. Lakini hustler mwenyewe amesema, mimi nitasanya raia ambaye ni hustlers ndio watanipea viti. Na hiyo ndio tunamuunga mkono, na hivyo ndio tunaomba wengine waende hiyo direction. Sasa, kwa kiti ya governor ya Narok, sisi tuko mara mbili. Kuna wale ambao wako handshake na kuna sisi ambaye tuko kwa hustler. Na mimi nataka niombe nyinyi watu ya Narok West, kwamba hapa Narok West kuna mtu ambaye ameamuka, ambaye ni mjumbe yenu, amesema anataka kiti ya governor. Kwa Narok South, mjumbe ya Narok South pia amesimama, amesema anataka kiti ya governor. Women rep pia amesimama, amesema anataka kiti ya governor. Huyu mwanaume alikuwa hapa pia amesema anataka kiti ya governor. Na wote wanataka kwa tikiti cha UDA. Na sisi ni wapiga kura. Sisi ndio tutaamua ni wapi tutaweka kura yetu. Lakini hiyo ni siasa kidogo. Na mimi sitagangi watu wakosane kwa siasa ya Tongoyo, siasa ya Patrick, siasa ya Lemain, siasa ya Soipan. Hiyo ni siasa kidogo sana. Hata mimi siingie hiyo siasa. Kwa sababu mimi ni moto kubwa. Mimi nikikuja siasa, wewe hautalala kwako siku hiyo. Utazunguka usiku yote ukiimba maneno yenye nimeleta hapa. Mimi siwezi ingia, hiyo ni siasa kidogo sana. Mimi nakuaga na siasa. Si mnanijua? Alaokaze buji. Awaza buji. Mimi nakuaga mtu ya siasa. Mimi ni mwanasiasa kwa kuzaliwa, kwa kusomeshwa, and my age. Kwa hivyo mimi nataka niambie nyinyi malizeni hiyo nomination hii. Na nomination ni UDA. Tongo ya kiamuka, angalia yeye. So Ivana kiamuka, angalia yeye. Lemain, angalia yeye. Patrick, angalia yeye. Hiyo tutamalizia hapa chini. Asubuhi, by February, tumejua ni nani governor anabeba tikiti ya UDA. And then ndio sasa sisi wenyewe wanasiasa tuamuke, tutafutie huyo governor kura kwa county mzima. That is when now we will begin our campaign. Because that is the time tutaenda Narok North, tuende Narok East, tuende Narok West, tuende Narok South, tuende Murwadigir, tuende Kilgoris, kutafuta sasa kura. Na kura mbili, mimi mwenyewe nitakuwa natafuta wakati hiyo. Nitakuwa natafutia kura governor ambaye ameshika tikiti ya UDA. Kwa hali na mali. Kwa sababu tunataka governor ambaye atakuwa anasikiza maneno yetu.
Number two, mimi nitakuwa ninaombea kura Deputy President William Samoei Ruto kwa Narogi. Na hapo ndio kazi yetu itaanza. Kwa sababu tunajua huko mbele Raila ataanza kuteremuka kutoka Suswa. Na sisi tunateremuka, tunapanda kutoka Kilgoris. Ogwethe, tukutane na wanaume hapa katikati. Tunyoroshane. Ama namna gani? Ama nyinyi amuko ready? Nyinyi munalala? Raila atateremuka kutoka huko. Na munajua Raila alikuwa rafiki yangu sana. Mimi kwangu mwenyewe nilitafutia yeye kura mpaka akapata kura. Lakini mimi nimepima yeye, nimepindua yeye, nimekalisha yeye, nimesimamisha yeye mpaka nimeona huyu mzee amechoka. Na sio kwa ubaya. Hata mimi mwenyewe nilienda kwake nikamwambia mzee, wewe sasa ni rafiki yangu, lakini mimi nimeamua kura yangu inaenda kwa hasla. Sio kwa ubaya. Kwa sababu that is the direction we are heading as a country. Watu wamekuwa na viti tangu jadi. Mudavadi amekuwa na kiti ya mpaka ya makamu wa rais. Hakuna kitu alifanya. Kalonzo amekuwa waziri miaka 20 mpaka akakuwa makamu wa rais. Mpaka saa hii hana kitu hata hapa Motonyi ya kuonesha sisi amekuwa makamu wa rais. Naye rafiki yangu Raila amekuwa waziri mpaka amekuwa prime minister. Lakini ukikuja hapa Motonyi uwezi pata kitu yenye amefanya nini? Amefanya. Lakini naibu wa rais amekuwa tu naibu wa rais mwaka 5. Mwaka 5 tu kila mahali ukifika lami. Kila mahali ukifika stima. Kila mahali ukifika barabara. Kila mahali ukifika maji. Sasa nyinyi niwaulize, mnataka kufuata nani? Munataka ufuata ile mtu tu ya kupiga mastori ama ile mtu anapiga kazi? Sini yule anachapa kazi? Bas watu ya Narok, nataka ni advise nyinyi. Kuna kuwaka na masehemu wenye wanatuambia ati Raila akikuja, ati ODM ikikuja, ati mwaka huu ODM itakuja. Mwaka huu sisi ambaye tulikuwa tunajenga ODM Narok hii, tumejitoa. Ile kura ODM ilikuwa inapata Narok hii, mimi nilikuwa mmoja wapo ambao nilikuwa natafutia Raila kura Narok. Mimi nimejitoa mwaka huu. Hata kiti ya MCA ODM marapata kwa Narok hii. Tutafagia viti yote kutoka upande ya Nusaen mpaka Suswa, kutoka Mau mpaka Segenani. Tutabeba vizitoze. So kama wewe unataka kiti, ingia UDA. Ingia UDA. Kama bado unaota ndoto ya KANU, my friend, hakuna KANU Kenya hii, tutafagia hiyo KANU Naroki. I'm the only standing member of parliament ya KANU kwa hii kaunti mzima. Ama namna gani? Na mimi nimekula kuku. Nimekula hiyo jogo. Nimemaliza, nimebakisha tu hiyo manyoya. Kama unafikiria utasimama hapa na tikiti ya CCM. Hii CCM. Hiyo CCM tutashaka hapa mpaka mshangae. CCM. So mtu hapa asijipanga ati hapa ikiumana mimi nitaingia CCM. CCM ni kama ODM. Hakuna tofauti. Kama wewe unafikiria kuzimama kwa tikiti ya ODM, kama uko wapi? My friend, tutakufuata mpaka hiyo shimo imeingia na tutakutoa sawa sawa. Kiti ya MCA UDA. Kiti ya MP UDA. Kiti ya women rep UDA. Kiti ya senator UDA. Kiti ya president UDA. Kiti ya governor UDA. Na mimi nilikuwa nataka niambie hata leo Ledama Olekina. Na hii umbwembwe yake na manywele mingi. My friend, labda aende aombe kiti ya MCA huko Narok East. Hii kiti ya senator hii tumeipanga vizuri sana. Mwaka huu Seneta Ledamba atakuwa anasikia tu kwa radio. Unajua ukipewa kiti, ujue Kenya hii iko Mwenyezi Mungu. Wana shinda ukituzi watu ati hili kabila gani, hii wa mama ni wajinga, hii nini. Hata mama yako wewe umepima? Mbona unatuzi wa mama ya watu?
Ati hiyo wa mama sijui ya nani ni wajinga. Kisemei, hatukufurahia hiyo matusi yenye nani alitoa. We were not happy. Wana tusi wa mama. Hata mimi sijawahi tusi wa mama. Nilikuwa nimeuliza tu swali moja kidogo tu ya hii Kenya sio ya mtu mmoja, lakini sijatuzi wa mama. Ama mnilizikia nikituzi wa baba? Wa mama mimi ni yenu. So anataka niambie Ledama mwaka huu ajipake vizuri sana. Mimi mwenyewe ndakampeni Narogi vizuri sana. Mpaka Ledama aingie shimo alikotoka. Arudi Ulaya. Si alikuwa Amerika? Sijui alikuwa anafanya kazi gani, naambia alikuwa anaimbia wazungu huko Amerika. Ama alikuwa na oshea vyombo. Arudi Amerika aende aoshe vyombo. Sio hapa. Hapa tutachagua senator. Mpya. Na mimi nasikia tu kwa umbali. Huenda hiyo senator ni hii kama na iko sahihi, lakini sijasikia vizuri, lakini kama atajitokeza hiyo ni wembe. Tutakata nayo Senator Ledama. So senator ajipange. Governor hapa hata hakuna kuongea. The last governor hapa kupata kura alikuwa na kura 140. Tunai. Mwaka huu governor ya UDA ambaye atashinda kiti ya Narok atashinda na kura 1200. Record. Ndio watu wajue sisi hatukuja dunia hii kucheza. Na mwaka huu mjue. Unajua mwaka ile ingine nilikuwa na mtu anaitwa Musuni. Akapata kura 1052. Mwaka hii ingine nilikuwa na Patrick. Akapata kura 1090. Mwaka hiyo, William Samoei Ruto ulikuwa upande ile ingine. Tuna alikuwa upande ile ingine. MCS walikuwa upande ile ingine. Mimi na Patrick tulikuwa upande ile ingine. Na tulinyoroshana na wanaume vizuri sana. Mwaka huu, MCS wote wako wapi? Governor ako wapi? Deputy President ako wapi? Sasa hata niwaulize, hata ile mtu anakuja pita mbele yetu, si hiyo ni kujimaliza tu. Yaani utapitwa juu kama greda. Sisi tutaleta ile bulldozer mjawahi sikia Kenya hii. So watu wajipange vizuri sana. Sasa ama namna gani? Kama wakati huu tumekamatana na Deputy President, tuko pamoja, tunaombea yeye President. Na mnanijua mimi nilikuwa nimesema hapana, tuingii shimo moja na Deputy President na governor, na hiyo watu ni mandume, na walikuja kwangu mpaka Uhuru Kenyatta mwenyewe kuja kunikanyaga, na mimi nilikanyagana na hawa kweli mpaka nikatoka kama ndume. Ama mlizikiaje? Ama mimi niko nyumbani? Sasa mwaka huu tumeshikana na hiyo yote. Iko mtu kweli atapea sisi umbwembwe hapa? Hakuna. So andaka niambia watu wajipange vizuri sana. Nebalet embiga mutu. Ogasengalege bioso. Onge jita ne abu digiriun ne kibarangkong. Jebam bumbu. Kono ni tele lien. Ama ibuwa kabari kamili. Mama ibi kikike naote. Ama chibi kungome gitu. Kwa sisi, ane oibuwa kitu ngale, oibuwa kwa oti unit. Kimi chitane kia mdote mbaibu nega mwole, ane oibu ne, kwa oti unit. Kumi ne itu nenyo kubotisa ne, angma, nilale. Negosi kolia, kukas. Negosi kukas. Kuna mokose kolia, kikole kipsikis. Kikole ne kipsikis inye. Kikole kimalian, kutulio anen. Kutu nuu. Kule na makase kutu ndope ngepsaba nuu tukulionin. Kui bebe. Ama jaso mok pika ap kuron. Ungame gitu. Ako uchom nye. Ako prorusye kiumi tol. Ane kuki ochop kaliet enu murwadigiri kumye. Mege muwagege. Mege chorenge tuwa. Kipo renge ngom notit ok pik. Pari yene kwa tindo yone kwa mwisho. Kone kwa sukuli jiki umaye kegera. Amungura wakuro mitu. Kora alipik. Metoe. Kotaka kubara kakpika apke nyanguni. Engwa mnatit. Kukine mwache onai. Mege barenge chobu. Mege barenge ne. Kiparenge ne. Ngwa mnatit.
osomeza lagok. Nebwa ngole ngandoi kit mom. Chikararo metoi. Ngandoi kit lianen. Chikararo metoi. Amaji betu no lewen MCAs o chikil gumni. Ako miu MCAs chika agas. Miu chip kwoy. Si mette kuro wangu nginye. Miu wakine mama, auntie. Mion in Weri, Mion Gise me, Mion in Gongwagan of Miono. Yes, home. Yes, Nininage. Nininage, Jorwenu, never mind you. How much or chigil bitch with me? Ogasis? Or chigil jita, could congo no make a jerret, we gam see, cogar or chigil. Ogasis? Me because I make a joke, I'm be. Ok, wakas kile kwa torogani negi MP nenguwa ngini. Mako torogani? Ako torogani kwa MCA? Hala nenye? Ego kwa torogani kwa ni. Eyo kwa niwe kira tibawe tuwe babenyu. Uwe kasi temo niwe. Wadele kina ame kura kwa no kibaru ukwete. Elebo enu limbo karibu kia miguri. Ake kweru wei kutori ni ilonye engare naroke koka isi ye. Okoto mit kwele. Ani waritia jesuzu wa. Isa wame ere tuwe kwako telel pukulel na kuhusait. Mwa kini de ara baka samba buri ala kita mulele de. Koko lechita na baka ni kwa zindo yonyo na ata bas. Eye kutu ito sako kiri. Ha ha ha.